Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi katika Hope News jioni ya leo, na sasa tunazitazama taarifa na habari zinazolihusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Nguriati wamefanya uzinduzi wa santuri yao muonekano, uzinduzi uliohudhuriwa na wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza Kusini. Mwanahabari wetu Amos Makali ametutumia taarifa ifuatayo. Ikiwa katika shule ya Waadventista wa Sabato Nguliati, zoezi linaloendelea hapa ni uzinduzi wa nyimbo iliyopo katika santuri muonekano. Na takriban ya shule tano zimeweza kushiriki katika zoezi hili, huku zikipokea mwaliko kutoka katika shule ya Waadventista wa Sabato Nguliati. Nimeweza kukutana na wachache walioshiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa nyimbo, na wamekuwa na haya ya kusema. Kwa majina naitwa Grace Bita, natokea katika shule ya Nyanza Adventista High School. Mbali na kuipongeza shule ya Nguliati, nimepata kujumuika na wanafunzi katika shule mbalimbali, kwa mfano kama Kusekwa Memorial, Babs na shule kama hizo. Kwa majina naitwa Baraka Elisha Ntambi, nasoma katika shule ya msingi Pandagira Adventist Primary School. Leo tumekuja kufungua album ya video ya Nguliati Secondary School. Tunawashukuru sana kwa kufungua hiyo video. Jina naitwa Edina Isaac, natokea shule ya Bupandagira High School. Nafurahi sana kuhudhuria katika Sabato ya leo, na ninafurahi sana kuonyesha ushirikiano sisi pamoja na shule hii ya Nguliati. Naendelea kuwapongeza sana, waendelee kukuza vipaji vyao ili wakaimbe kwa ajili ya kumsifu Mungu. Mimi ni Madam Ruth Christopher, natokea Nyanza Adventist High School. Kwa nafasi mimi ni makamu mkuu wa shule. Shule ya Nyanza Adventist High School, tunamshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kufika Nguliati Secondary School. Bwana awabariki Nguliati Secondary School, wafanyakazi wote, wanafunzi wote na uongozi wa shule kwa ujumla. Kwa majina naitwa Maria Miona, mwanafunzi wa shule ya Nguliati Sekondari. Napenda kuwashukuru wote walioandaa albamu ya shule yetu, kwa sababu inaweza kutumika katika mambo mbalimbali, kutangaza shule yetu, kuwavuta watu katika Bwana. Pia tunawashukuru shule ambao wamekuja kama Nyanza, Babs, Buseko, Nyasosi na zinginezo, wamekuja kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi wa albamu yetu. Tupende kuwashukuru na kuwakaribisha nyote mnapoangalia wimbo huu, nyimbo zetu katika albamu yetu, mkaweze kubarikiwa na Bwana. Ninaitwa Mchungaji Zawadi Eni Mungumi wa Nguliati Sekondari. Pia ni mkuu wa shule ya Waadventista wa Sabato Nguliati Sekondari. Tunamshukuru Mungu sana kwa tukio ambalo limeendelea leo, limeenda vizuri tangia jana mpaka sasa. Na tunaamini kabisa kwamba litaleta impact nzuri katika swala zima la utume. Karibuni sana Nguliati Sekondari. Nikiripoti kutoka Nguliati Adventist Secondary School iliyoko mkoani Simiyu, Amos Makali, Hope News. Shukrani sana Amos Makali kutoka mkoani Simiyu kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunafika ukingoni mwa Hope News jioni ya leo, miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Madiwani wa manispaa ya Mpanda wamelalamikia changamoto tofauti katika sekta ya nishati, ikiwemo umeme kukatika mara kwa mara. Viongozi wanne wa bodi ya chama cha msingi cha zao la pamba wamenusulika kutolewa madarakani baada ya kubainika kushiriki kuchanganya pamba na maji. Na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Nguriati wamefanya uzinduzi wa santuri muonekano shuleni hapo. Na mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, naitwa Manase Rusaka, nikutakie baraka za Bwana na uwe na usiku mwema. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania. Unaangalia Hope Channel Tanzania. Nuru ibadilika.